Gonza Nigel, Jesus Christ, your Gabi, Gonza Mgezuan, Gonya Gonza, Gonza, the new Twina. Gonga. You have any good? You don't want good a wee. Struck away, my mother. Or took away United. Good vision. Nitu tandika nukuregesa abana abata waliko mwusi na kukusanga hana university zaha na kukuteka university abatu niwa kuruwanisa. That is very wrong. Talk about United immediately. Ni angudo zetu mtuze kore kwenka hakukuba mwusi mwusi mwuda ni hukuli mwingi abatu chari tiwa kubimanyi abana abubadwe na abagesi. Bakuti ni yungi kuru rambu ni hangali tukiona. Hivi na yamani mwule mwule mwule. Baliki kuhondini kila hivyo ya wajumu. Wajumu matulikubi. Mwuje tegeleze mwenye hinde mwuno. Wajumu. Na hati kuhona. Baini vite mwa kureta kanyi mutamani. Vienda kusanga. Mwana mtu. Bamutile mwenye hindi mwungu. Taliza. Mwumojo. Bakumuteka mwe bintu mu taliza plane zilingu iitwe mu Afrika yona tukuwe mu